Anaitwa Gadi Ramadhani, ni msanii wa sanaa za uchoraji na pia ni curator. Okay. Unaona leo kuna mambo ya feel free nini mambo ya nini nini. Tunataka tufahamu namna ambavyo ulipambania, namna ambavyo ulipambana, mpaka kuhakikisha umeweza kupata na kuingia kwenye mchakato wa watu watano. Kwa maana okay, feel free ni grand ni ruzuku ambayo inatolewa kwa wasanii. Na nadhani mimi ni mnufaika wa kwanza ambaye amepata zote mbili. Ya kwanza na hii ya pili. Na point kubwa imetokana na mimi kwa curator na kazi naifanya, muonyesho ambao wanaonyesha. Wasanii wengi wamekuwa ni watu wa kwanza kuja kuniomba jisikie nini niwasaidie au niwape knowledge ambao wanaweza wakafanya muonyesho wao waweze kuuza na jisikie nani anaweza kusurvive kwenye sanaa. Na background yangu mimi ya shule, mimi ni filmmaker, yani ni mchapaji, nachapa sanaa za aina tofauti. Na katika uchapaji kuna technique 17. Vyuo vyetu si Tanzania havifundishi. Ya vyuo vyote vya sanaa. Sasa wanafundisha kutengeneza batiki, kuprint t-shirt basi. Lakini kuna zingine 17 zaidi. Kwa hiyo printmaking ni moja ya tekniki ambazo zinakubaliwa kwenye soko la sanaa duniani. Yeah, nategemea tu ni jinsi gani imefanywa, jinsi gani inasainiwa na hivyo. Kwa hiyo mimi nikachukua ule uzoefu na kwa sababu ni printmaker kuona kwamba naweza nikawafundisha wasanii wengine kushare knowledge na wao ili waweze kwanza kuuza kwa bei affordable. Kama picha mimi nauza milioni 5, naweza printmaking katika store 50, ina maana naweza kuuza laki. Kwa bado ile hela niliyokuwa na target kuipata, nitaipata na Mtanzania kawaida anaweza kaafford laki kuliko kwenda kwenye maduka yetu haya ya kisasa kununua artificial works ambazo zimetengenezwa China, bwana, katika soko la sanaa zina thamani kwa baadaye. Kwa hiyo ni kama investment. Kwa hiyo tukaanza kuangalia mtengenezaji na mlaji pia. Kwa sababu mimi naamini katika kukua kwangu nimekuwa mchoraji kwa sababu ya kuona vile ambavyo sanaa zilikuwepo nyumbani. Kawa Kigoma, mimi nimezaliwa Kigoma, wanafuma mashuka, watu walikuwa wanachora painting zamani wanayotaka kwenye majumba. Lakini siku hizi wengi ni artificial works. Na dhamira pia ikan drive kuchukua mikoa mitatu kwa sababu ya pia initial research yangu mwenyewe kama curator au msanii. Cha kwanza Dar es Salaam, watu wanapata exposure, wanapata kuna art center nyingi katika Tanzania, naweza tukasema kwa watu wana alternatives. Lakini kama Kigoma hamna alternatives. Either uende shambani uwe mvuvi au uze kahawa. Kama unajua kuchora, watu wengi wanachora maneno tu, na hivyo na si kila mtu ana hivyo vile. Lakini kuna utalii. Kwa hiyo kina kumfundisha mtu alternative ya kutengeneza print nyingine ya soko. Na ni artwork imesainiwa. Ina maana mtalii akinunua bado ana invest. Mwingine kawaida anaweza ka invest na vivyo hivyo akapata kipato. Na sehemu ya tatu ambayo nilichagua ilikuwa ni Dodoma. Kwa sababu Dar es Salaam vyuo vyote wana access ya art centers. Kama mwanafunzi hajaenda ni yeye hajataka na wala hajataka kujishughulisha. Lakini ukienda Dodoma kuna chamwino. Pekee yake ndio na ni dancing. Sio kuchora. Kwa hiyo kwenda chuo cha Dodoma mimi ilikuwa kwa mwaka wa tatu, mwaka wa pili, mwaka wa kwanza. Kwa sababu watu wengi wana graduate lakini hatuwaoni kwenye industry. Mwisho wa siku ina maana either anapigwa kwa yale ambayo amekuwa akipigwa msanii wa kawaida ambaye hajapitia katika mfumo huo rasmi, kwamba kustruggle kwenye maisha ya kusurvive na hivyo vitu. Kwa nikaona bado wanafunzi wana haki kama wasanii wa mwaka wa tatu, wa mwaka wa pili na wa kwanza pia kujifunza hizi tekniki. Kwa hiyo kama mwaka wa kwanza amejifunza leo, mwaka pili amejifunza na mwaka tatu anakuja kutumia kwenye maisha yao, ina maana tukienda mwakani tena, tukienda tena, ina maana tutapata uzoefu mkubwa na maana akija huko anaweza akasurvive. Okay. Na vipi mapokeo yao sasa tunapowapelekea kama vijana, kwa sababu vijana sisi tuna mapo mengi sana. Mapokeo yao yapo. Basi kwambie mtu mwanamke umekuwa ni mkubwa, kubwa sana kiasi kwamba nadhani umesikia hata director wa NAFASI alivyokuwa akisema evaluation walizozipata, maono waliyopata kuhusiana na project yetu ya prof studio. Sasa hofu inakuja kwetu sisi ambao tumeanza, tumeifanya, na inabidi sasa katika watu ambao tumewafundisha kuanza kuchagua nani kama hii project itaendelea, kwa sababu kuna vikao vimesha ninaweza kama project itaendelea waweze kuwa part ya project hii, kwa sababu siwezi kusafiri kila leo, siwezi kwenda na Dar es Salaam na Tanzania, sio mikoa mitatu, Mtwara, Mwanza, Shinyanga, Mara, sehemu nyingi wanahitaji. Na yote ni kumua vijana, lakini bado hiyo tu kufundisha haitoshi, kwa sababu unaweza kufundisha kitu kama upractice bado itarudi, itakuwa ni kazi. Okay, tumeona mafanikio na namna ambavyo unapambana na vitu hivyo.
siku zote huko tunajua kabisa kwa kosi changamoto. Kitu gani ambacho unaona kabisa hiki tukikiuka sawa kitakufanya upige hatua zaidi na malengo yako ya timizwe? Changamoto kubwa ni tu, watu wengi wanahisi sanaa ni kujifurahisha. Mimi sanaa ni kazi. Mimi ni mmoja katika maartist ambao ni evidence ya maartist wanaoishi kwa kutumia sanaa, nafundisha sanaa, nafanya sanaa na curate na safiri na share opinion zangu mimi kupitia sanaa. Na ndio maana imekuwa ni rahisi kusema maartist wengi wanakuja kuniomba mimi msaada jinsi ni utauza. So mara nyingi ni katika maartist ambao wanaongoza kuwa na sold out shows. Wanasema studio ndio tatu ngapi sawa. Yes, challenges zipo za kuuza. Lakini katika artist ambaye tayari ni sanaa ni kazi. Hiyo ni kitu cha kwanza. Hizo ni challenge. Wasanii wengi wanachukulia sanaa si kazi. Ni kujifurahisha, hapana, kwa sababu sanaa ni lugha na lugha ni opinion. Kwa hiyo ina maana una contribution kwenye ile jamii husika. Kwa hiyo hicho kitu kwanza msanii mwenyewe anabidi akitambue, sio cha mimi wala sio cha Dr. Kidomoni mapana. Kwa mara kuja atakwambia, "Oh, wewe kuwa hivi." Hapana, ni wewe. Wewe kujirasimisha ni kitu muhimu. Si kila mtu anayeambia mwenye chini namba au ambaye anapata clearance ya TRA analipa kodi, hapana. Mwingine anasamehewa kodi. Kama umeuza 200,000, TRA haiwezi kuchukua kodi. Lakini imagine kwamba umeuza 200,000, unahitaji kupata tenda milioni 100, watakwambia leta clearance ya TRA, yes, TRA, si ndio? Au utaipataje kama hujawahi wapo kwenye mfumo? Kwa hiyo jirasimishe. Hiyo ni kitu ambacho niiza, na vile vile kwamba unapata hela sasa hivi, think for the future. Oh. Kwa sababu investment ni kitu muhimu sana. Si kwa sababu wanaleta grant, hapana. Na ndio maana sisi tuna studio zetu nzuri, ingawa tunaingizaji hela sana, lakini tuna mode katika wakati. Lazima ujifikirie future na urithi unaoacha. So, okay. La kumalizia kabisa kuzungumza na Watanzania ambao wanakusikiliza, lakini pia kuna wasanii ambao wanafanya kazi za sanaa hivi, inapotokea miradi kama hivi wanakuwa wanajua kabisa watu kuna kujuana, kuna nini, mbona sana nikapata mara kwanza, mara pili, mara tatu, ile mawazo hasi kutoa kwa Watanzania ili kuzungumza na Watanzania. Sidhani kama kuna kujuana, kama kupo mimi sijai kupitia, lakini ukweli kabisa ni kwamba stick kwenye kila ambacho unakijua zaidi, kila ambacho kinaleta impact kwenye jamii. Watu wengi wanahisi kwamba mimi nikisema nataka stage hii nitapata. Yes, kweli. Na kitu kingine ambacho kwa ushauri wa Tanzania hususan ni wazazi. Yeah, mimi background yangu, mamangu ni fashion designer, babangu alikuwa maritime engineer wa meli. Kwa hiyo imagine unaenda kumwambia mwana sayansi au engineer nataka nisome art, nadhani zamani ulikuwa lazima ukataliwe. Kwamba sanaa ni kazi na ni kipaji hususi kabisa, na una pesa nyingi sana na watu wanainvest vitu vingi sana duniani, na ni urithi. So which I'm saying kwamba ikienda kwenye world art auction, ina maana ni familia nzima na ukoo wake wanafaidika. Leo kwa Picasso anafaidika, leo fanya Picasso. Sangine kipindicho babake kutaka Picasso ikasolokuwa. Leo saidi ya tinga, unasema tunamcelebrate Tanzania. Naenda nchi za Ulaya na Romania picha zake millions of money. Kwa sababu nchi yetu bado hajatengeneza mifumo sahihi ya kutrack hivyo vitu. Ile mirabaa bado haijifikii kwa wakati. Au kwa sababu kipindi kile zilikuwa zinauzwa bila kuwa na mifumo. Bili tuasema jirasimisha. Bila kuwa na mifumo, wewe familia zinashindwa kufaidika na ndugu zao zaidi ya kuishia kwa ngine na tinga corporation na hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo wazazi, kipaji ni mali ya mtoto, kwa sababu kama atamaliza anaanza kutembea na sisi kutafuta kazi na ana kipaji, si kweli basi kipaji chake akitendea haki, lakini kama anakitendea haki tutamlipa na atasema.